Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Sogea karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yamejiri katika taifa letu la Kenya. Habari ambazo zimeweza kunifikia kwenye kituo chetu cha habari ni kwamba Rais William Ruto na Raila Odinga wameweza kuondoka hapa nchini Kenya kuelekea upande wa Marekani. Unajua, tangia Raila Odinga alipoweza kumuokoa William Ruto asija kaondolewa mamlakani na vijana wa Gen Z, wamekuwa wakitembea sako kwa bako na William Ruto popote ambapo anaenda. If you want to believe me, angalia. Wakati ambapo William Ruto alitoka hapa nchini Kenya akaelekea upande wa China kuenda kukopa 40 billion, walikuwa naye Raila Odinga bamba tu bamba. Kipindi ambapo William Ruto alipoweza kuondoka hapa nchini Kenya kuelekea upande wa Germany, hii siku ambayo ameenda amedanganya kwenye vyombo vya habari kwamba Germany wameweza kumpea 250,000 job opportunities for Kenyans, William Ruto was with Raila Odinga in Germany. Na nielewa wapenzi watazamaji. And now, William Ruto and Raila Odinga have jetted out of the country to United States of America. And now, we are discussing about William Ruto, he must be president. Because nikiweza kuangalia taarifa ambazo tumeweza kupewa, sioni kitu cha muhimu ambacho ameweza kwenda kufanya Marekani. William Ruto anatumia pesa za wananchi kupanda ndege kutoka hapa nchini Kenya, kuzurura kote duniani na hatuoni function zake. Imagine, alitoka hapa nchini Kenya kuelekea upande wa Germany, akatuambia tu kwamba ameenda kutafuta 250 job opportunities. Baadaye akatudanganya kwamba ameweza kusign deal ya 250,000 job opportunities for youths. Lakini Germany wakakuja wakasema kwamba hawakuelewana idadi. Nini amekuwa kitudanganya? Na sasa hivi nikikusomea kila ambacho wameenda kufanya upande wa United States of America, hata wewe utashangaa. Ni pesa za wananchi zinaendelea kutumika vibaya. Mfano, ninaomba uweze kusikiliza, hata utashangaa. President William Ruto will today on September 20th depart for United States of America to participate in the 79th session of the United Nations General Assembly UNGA in New York. This high-level event is one of the most significant global forums which brings together world leaders to address critical international issues including development, global governance, and climate action. During his trip, the head of the state will advocate comprehensive and accelerate reforms of multilateral institutions, including the United Nations, to ensure they remain relevant to current urgent challenges. So, William Ruto ameenda kuomba United Nations kuweza kuingilia kati masuala ambayo yanakumba dunia nzima, including climate change. Nasikia wapenzi watazamaji. He will also call for a thorough review of the multilateral system, highlighting its inability to effectively address related crises. Ruto will focus on ensuring that the proposed pact for the future promotes a democratic, transparency, equitable, and responsible global order that addresses the specific needs of Kenya and Africa. So William Ruto ameenda kuomba kitu ambacho kinaitwa United Nations kuweza kukua transparent, kuweza kukua democratic, yani waweze kudumisha udemokrasia
asifu yeye katika taifa letu la Kenya kuna transparency. Pesa zinapotea. Pesa zinatumika ndio, lakini hatupewi vitabu ambavyo vinakagua jinsi ambavyo pesa za miradi zimeweza kutumika. Udemokrasia ambao anazungumzia katika taifa letu la Kenya, ukionekana kwamba unapingana na William Ruto, utakujiwa. The likes of three men who were abducted from Kitengela. Na wameweza kuondoka na Raila Odinga kuelekea upande wa United States of America. Walikuwa na yeye upande wa China. Walikuwa na yeye upande wa Germany. Of course, hatujakataa anapigia Raila Odinga ubatu, but wananchi wameweza kukasirishwa sana na kitendo ambacho sasa Raila Odinga wameanza kutembea naye William Ruto. Unanielewa? I don't know whether William Ruto ameanza kutembea na Raila Odinga ndiposa serikali yake ikifeli aanze kusema kwamba tulikuwa tunatembea na Raila Odinga. Kama niliweza kufeli, tuliweza kufeli na Raila Odinga pamoja. I don't know kitu ambacho William Ruto anafanya. William Ruto ataondoka na mawaziri hapa nchini kuelekea upande wa Germany, yani upande wa United States of America. Kitendo hichi cha Raila Odinga na William Ruto kutembea pamoja hata kimeweza kuwakasirisha wafuasi wake wa bunge la mwananchi upande wa Jacaranda, wakiongozwa naye Nuru Okanga pamoja na Umoshi One. Huku sasa hivi wakisema kwamba Raila Odinga ndiye ameweza kufanya taifa la Kenya limeanguka, kwa sababu walikuwa wamebakisha kidogo kuweza kulikomboa taifa la Kenya, mfano kama vile kumuondoa William Ruto mamlakani. Lakini Raila Odinga akamuokoa. Kumaanisha matatizo ambayo Wakenya wanapitia sasa hivi ni Raila Odinga aliweza kuyaleta. Hayo sio maneno yangu tafadhali. Ni maneno ya Umoshi One, maneno ya Nuru Okanga. Raila Odinga tunampenda sana. Na ni baba yetu amesaidia Kenya 90%. Lakini zile vitu anatufanyanga ndio inafanyanga sisi tunakasirika na Raila Odinga. Usa pombe. Ulipigwa alama uko nayo, mimi nitangoa meno. Mimi ni the speaker. Raila Odinga ni mzuri sana. Tunampenda. Tumekufa na yeye kwa kampeni. Lakini sasa Raila Odinga ile kitu anda mess ni kwamba Raila Odinga sasa zile anaona tumefikia serikali mwisho, wanamuita, wanaongea, wanampea kitu. Sijua anampeanga nini, ananyamaza. Hii mambo ya AU, Mr. Speaker, naongea ukweli wa mambo. Kuna kura ngapi? Kuna kura ngapi? Tatu. Ambazo mimi niko sure Raila Odinga hatapata. Tatu peke yake. Kura tatu zenye hizo ndio sasa zitapeleka Raila nyumbani. Hizi tatu. Wakati Amina Mohamed alisimama Tanzania na Uganda ndili tupeleka nyumbani. Raila Odinga na adui ya Museveni namba moja. Wezi niambia ati saa hii ndio Museveni anakuja Kenya kusema atapigia Raila. Hiyo ni kusema kwa media. Ile ni bado tinakuanga na mtu mgapi? Kwa moyo yake. Niko sure hata William Samoei Ruto mwenyewe hatapigia Raila. Ndiyo, mimi nakwambia Mr. Speaker, na nikiongea unanipea time naeleza kwa nini. Hii ya kwanza Ruto hatapigia Raila ili Raila aanguke, Ruto akuje na hiyo kampeni 2027. Munaona huyu mzee nilimsukuma paka yeye mpaka mimi nikampigia akalemewa. Alianguka. Hiyo ndio mbinu ya Ruto. Namba 2 Museveni. Anajua akipigia Raila kura, Raila akuwa president. Kuna swali. Mimi hiyo ndio shida ya hii bunge. Mtu akiwa kwa point mnamkata. Bora sisi wote ni wa Kenya. Ikiwe Kikuyu, ikiwe Jaluo, ikiwe Mkusi. Bora to. Asimame Ruto aende nyumbani. Mtu yote atasimama to Ruto tutapiga kura. Wewe usiangalie ni Kikuyu au ni Jaluo, piga. Madani must go. Wewe Ruto aende nyumbani. Mambo ya ukabila tu watu wa Mount Kenya. Ati mambo ya Kikuyu, Jaluo,
Bwana hizo siasa zilipita na wakati 2022. Hiyo ni ya tupige siasa ya maana wa Kenya. Tuungane. Hiyo mama si bwana bado mnakuja kwa kamera wewe ati kabila yetu. Kumbavu wewe. Tamuna damu. Hapo tunaongea kweli. Tunataka vijana tuungane. Tuchukue kura. Tusinyanyaswe. Watu waende nyumbani. Wewe unasema timu yako yote waende home. Baba Raila Amolo Odinga ndiye ametuweka kwa hii sirenye tuko sahi. Hakuna. Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Hako ndani sahi. Nyumba zimebomolewa, kasi ni kasi. Watu wamepatikana kwa re, kasi ni kasi. Airport imeenda, kasi ni kasi. Shule zinachomeka, kasi ni kasi. Ameenda kuleta 40 billion, kasi ni kasi. Ukiona ongea uongo kuja ongea ukweli. Marion Abdul Raila Amolo Odinga tena ametoa Kenya akawacha. Wacha sisi pia tuchukue na hapo. Ukweli yenye iko. Ameng'ang'ana kukweli, si ameng'ang'ana. Akatoa mahali, akaweka mahali. Wacha na sisi tuchukue na hapo, tupeleke mahali. Sisi haja yetu kubwa. William Samoei Ruto aende nyumbani. Yes. Na sasa inafaa tuanze kuangalia. Kama una kura kiboko. Tunataka vijana tuchukue kura. Ruto na watu wake wote, vitu sio watu, vitu zake waende nyumbani. Yes. Tumenyanyaswa ya kutosha kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Wameungana sasa hivi. Hakuna mwenye ameongea. Juu tulikuwa tunaamini Raila Amolo Odinga. Kenya kienda mbaya, baba anaongea. Tukaambia serikali ni hasla. Hasla. Ruto akapiga hesabu. Akaona hasla ni wengi, hawezi lipa. Wacha nichukue baba yao. Hasla ni wengi. Angelipa hasla zote. Akachukua baba yetu, baba ya hasla. Raila Amolo Odinga. Kaweka kwa mfuko. Raila akiongea na mfinya. Raila akiongea na mfinya. Hakuna mwenye anaongea sahihi. Anampea pesa. So hata ukiona hata kama unichukie tu. Yawa. Hayo ndio mambo ambayo Gen Z walikuwa wanakataa kwenye maandamano yao. Hawataki matumizi mabaya ya hela za wananchi. Hawataki rais aendelee kuzunguka zunguka kipindi ambapo taifa limeweza kuongezewa ushuru na tena tumeweza kusikia tena kuna ushuru mpya ambao wanataka kuleta according to International Monetary Fund. Hawataki rais aendelee kuzurura kipindi ambapo Gen Z hawana kazi. Kipindi ambapo tuoni miradi ambayo wameweza kuifanya. What can you tell William Ruto and Raila Odinga, ladies and gentlemen? Kazi yangu tu ni kuwaeleza yale ambayo yanazidi kujiri. Tafadhali endapo nimekukosea, ninaomba msamaha haraka sana. Zidi kupiga subscription na rejea mingi tena zaidi.